Yani aone tu afurahie. Hata si hivyo, unaona vile mtu culminate sasa. Kidu hiyo kisa ku culminate yake ni crazy shit. Not crazy crazy, ana trash actual shit. Mazuri na mbam. Ndo mtu wa dini na mzungu? Waogopa. Asichana sijui ako Westland, sijui na mzungu fulani nini. Wanakapitia lakini juu the money is involved. We endure. So njoo tumeamua nyima demu wa Kenya itakuwa ni do. Sisi tukaage tu kijua ni do. Because hiyo ndo everything ina run. Pesa tu. Ni nini nyingine tu? Nairobi. Si Kenya mzima. Wachana na hao wenye sio Nairobi. Ni wapi kwingine watu wa kuna madem hata nikwambie sasa, unaona tuachanaje na vienyeji sasa ndio soko hata saa hii hata wao ndo na meza hadi kutuliko acha hakuna kusema sijui unajua kienyeji akitoka hivi huyu jamaa ataangalia hivi one hapa sasa kienyeji ipite hivi alafu wewe upite hivi nikwambie unacheki vienyeji wacha nikupatie example sikiza kienyeji ipite hivi wewe upite hivi unajua kila mtu atakuwa yes ra alafu ile kienyeji itabaki imeenda sasa mimi na kwambia uagawi sana kwanza mali anapeana wale ushagonya wamekula samaki kutoka Januari mpaka Disemba sasa wewe ni dem mimi najua unajua nini wewe ujui wewe mimi najua nikamwambia nimekwambia lakini sasa hii inakuanga ni kwa kuzeno atisijui kuna kienyeji, sijui kuna nani. Una depend na personality. Alafu hata ukiangalia kienyeji lazima ngo kuwe very cautious now. Usimuumize roho. Ara si hivyo. Ukiingia huko wanakoga very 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 fertile. Hebu unaweza fanya mambo mbili tatu. Unaweza hata hivi kaskodi kamoja hivi. Ta. Tupacha. Kwa na matwins hapo. Na wewe ulikuwa unaenda kujibamba. Hey. Unapata tena sasa ni mambo yenyewe. Yaani kukuwafuata ya sana mali yenyewe. Yaani hiyo inakuonesha vile yani. Hata nashindwa ku explain but anyway kienyeji ndio kusema. Sasa mimi kama mimi personally. Njoo ndo wako easy to go to. Sasa hizi. Alafu kuna pressure. Unajua sasa tena. Kuna hao ndo wako easy to go to. Sasa mbona wako easy to go to kumaanisha au sasa hizi pia? Wako easy. Ati zawadi. Basi mibuja, umeapproach wangapi wenyeji wakakata? Unataka kunichomea kwa. Kunichomea strong ass. Ni easy talks. Ni easy talks. Inafaa kuwa simple lakini sasa una complicate. Ni simple talk lakini sasa una rafiki complicate. Jeje kienyeji mimi wala inoezi kata. Bora uko na vako mzuri. Bora unaenda na ground. Na naya hata mboga ya kienyeji ni watu wangapi huko? Kila mtu. Wewe sasa nikuja nikuletea hapa mrenda. Ah, mrenda ni story nyingine. Utakula. Toka za kienyeji ni mingi. Mtana mrenda. Aludai mambo ya mrenda. Ulala. Hakuna mtu anadai mambo ya mrenda. Lakini sasa mimi unaona mimi mrenda. Ai. Ni chakula yako? Mrenda. Unakwambia mimi niko healthy mbaya. Unapenda tu slippery? Ha? Si ndio obviously. Unaipiga na ugali inajiteremsha kasembe unakaguzisha hivi kanajiteremsha ama unatupa sembe unaona vile dushu kule hivi unarusha kasembe hivi alafu na kamrenda hata si lazima utafune inateremka tu unasikia watu ikiela tu yenyewe ndio unaingia kwa food nini bas hivyo sasa hivyo sasa ndio vienyeji pia ni amwadai lakini wana sliding hivyo ni healthy. Unajua jibu swali acha kwa ndio nataka explain. Ebu imagine umekaa hapa hii ya miezi 6. Wewe sasa weka date. Simuka. Alafu kuna kitu inaitwa celibacy. Unajipatia anga break. Kitu pia nataka maintenance. Celibacy unajipatia miezi 4. Yes, siamini so lakini wacha tu niendelee na story yangu. Ni vile sasa uwezi prove lakini ni kitu iko inafanyika. Ushio na mtu anaguzwa hivi eh? Ana tete. Sasa hiyo ndio kitu yuba. Hapana, acheki celibate. Ukiingia celibacy mode. Ndio sasa uanze kufanya hizi vitu inakunga ngumu sana hata akamingi haraka. Jio kitu hajaizoea mpaka iregister kwa akili. Haijazoea. Mpaka ukuje na mechanism noma foreplay kwa imeweza. Wazi mtano. Unajua? Eh.
Na unacheza side zote. Hapana si kwa mdemu. Sipia wanaume mgeni celebrity. Mimi sasa mikivi yangu, mimi kwangu. Talking from my own experience. Yeah. Yeah. Wezi mtanono kwa hivyo. So celibacy ni kitu unaamua. Celibacy unaamuanga. Ikwange ti once anasema ah imweze sukuli. Nakaanga nakaa siku tatu nasema ah uko fit. Wiki mzima ah siko honi tuendelee. Mwezi inaisha hivyo. Mwezi mwingine ikikuja na mwezi mmoja ikisha the next month tutakuwa kifeel. Sasa inakuanga feeling kwa sisi. Sasa wewe wewe unataka kunipima. Na wewe unataka kunipima na kupima. Sasa mnapimwa nini? Siko ni zito mjui. Yeye nika kuniambia hata fast. Ngoja uje ingia celibate mode. Kudu. Oh wewe zingia. Mbona niingie kutafuta nini? Lazima nimesema uje explore kutosha. Japata ya kutosha. Wezi ingia celibate. Ai ai. Bade muingia. Hiyo ni hiyo ni kama. Kwani inaweza kuwa ngumu for males? Inaweza kuwa ngumu. Si for males. Unajali. Kubaliane nyinyi wezi. Nyinyi wezi. Mimi ni sisi tunaweza. Ndio nikwambia mimi nishaishi na dem. Kwa nyumba moja. Na si mara moja, unajua kabla kujanga upate ule dem na settle na kujanga unakaa na mmoja miezi mbili, mnafikiria mmemariana, si ndio? Tena mnaachana. Mnakuja tena after some time unakuja unapata huyu unajiambia huyu ndio huyu, mnakuja mnakaa kwa nyumba moja. Tena kuna mna move in na watu wovyo. Si uko na ile eagerness ya kuseto. Yes, sana hapo ndo mnaanguka mtiani. Si kuanguka mtiani. Hapo mnaanguka mtiani. Sasa hapo hivyo hiyo point unasema sijui ya celibacy madem. Hapo ndo nilikujanga ku realize mbona mtu ameoa yu konda bibi ananona. Jupe wangu inafasi. Inakoga ni. Aka tuko na wewe hapo. Inakoga ni kila saa. Kama tumeona hakuna siku ya hakuna mambo na celibacy. Ju sasa uko na mimi hapa. Eh lakini tuna attract every time in as we can go down any time. Nini demand yako ama urge yako? Iko kama acha nikwambie sex 20 drive, times more than sex yangu. Drive ya wanawake inakuwa very high. Very very high. Unaweza madam tu. Ba ndio. Chana strong. Unasema wanaume wana madam wanakuwa na sex drive kali sana. But naye akiset kwa akili staki. Staki. Yes, sasa ndio ile uongo wengine unataka kutudia. Sasa ni vile siwezi approve. Mimi kwa kalenda yangu nilikuwa na kalenda. Eh? Yeah? Eh, si nilikuwa na kalenda juu nilikuwa celibate. So nilikuwa na mark naona. Kumbe na make progress naweza kaa hivi bila kitu. Walai. Kalenda unaangalianga ama umemark? Si nimemark. Hii date. Si nenda ilikuwa date 7, every date 7. Ila mwezi imepita. Every date 7 unashughulikiwa. Ilianzia Feb, March, April, May. So ilikuwa once a week. Never. Hakuna once a week, twice a week. Never. Tunakaa hivyo. Celibacy inamaanisha never. 30 once. Yeye anajua mwezi relate so. Achana tu. Hizo sasa ndio stories za jaba. Si za jaba, guy. Kama umeingia celibate mode, mwambieni mtu. Hebu commentini hapo chini. By the way, hiyo story ya celibacy ndio stories zilikuwa mingi lakini sasa hapa kwa celibacy nimekuwa makidogo nimechanganyikiwa kidogo. Celibacy lakini unaweza imagine. Hebu yake everything is mental. Mimi naweza taka both sides madem sana. Nani kama kuna mtu ashaiku wa celibate a comment kwa any of the socials. Wewe kwa kwa ni possible. Mimi si dem sijui. Kwako wewe una feel impossible. Pia kwa chali inaitwa celibacy. Kila kitu ni celibacy. Kwa kila mtu ni celibacy. Oh. Wewe kwako una feel impossible mtu aweza kaa hivyo. Na mwanamke mwenye amezaa si anaweza kaa 6 months bila kitu. Ni miezi 3 alafu anarudi. Hapana anaweza kaa 6. Hiyo 3 ni sababu yako. Ni sababu unashindwa kimrush. Usiende kukula nje. So ana sacrifice tu. Hezi anasikia fiti. Panel bataje yo ball. maybe unamforce, maybe askip. Aje, hiyo kitu inanga kuforce. Wewe iko, mimi nakwambia iko. Nyinyi mnakuanga mtiani ni set. Before turudi kwa kanini, naweza taka kujua. So ukipatana na hii video wachana weka comment hapo about celibacy inaweza haiwezi. Na mimi vile najua na hii Nairobi
Wachana Nairobi, una categorize kila mtu, una generalize kila mtu. Wachana Nairobi, individually. You are who you are individually. Hii celibacy, moso ni watu wameokoka wanai advertise sana. How about, but, tulia kidogo, but, ushaiona pasta mgani, ana mtoto mmoja ama ana watoto. Mapasta wana watoto watatu kuenda juu. Si kumaanisha hawataki kuwa celibate. Kupata watoto na kuwa celibate ni story mbili different. So, hiyo celibacy ni story za jaba. Celibate si kumaanisha it's never utawai tena. Unajipatianga like unaweza kuwa celibate for a month peke yake. Yeah. Unaweza kuwa celibate for 6 months. Unakuwa celibate for 1 month, then for the next 9 years. Eh, si bora umekuwa celibate. Sasa hiyo ni shauri yako. Hiyo ni vile mtu anajitakia. Basi sasa kwa watu wengine inakuanga like maintenance. Nini watu nafanu wafunze kusimikia. Ushiona pasta na ushiona pasta na mtoto mmoja ama wawili. Wachana na watoto wewe. Watoto wako. Hapo sasa inakuonesha how active. How yani hii kitu ni impossible. Ni impossible kwa watu wameoana. Mimi siwezi kwa celibate na tumeoana na mtu. Mbona ni kunyime utaenda kula nje. Hiyo ni single people like us. Uko na shika hiyo point. Hapo na umeongea vizuri. Uko na shika hiyo point. Hawezi kuwa celibate mkiwa married. Ah, nimekugotea juu umesema ukiwa na mtu huwezi mkausha. Hawezi. Unataka afanye? Juu kuna wengine watiaji unaona ushaeka mtu huu mtu ashaingia box huko na yeye. Sasa lakini si pia kama jobo pia wewe na yeye kila saa unataka. Wewe kuna saa unakaushwa. Mbona ukaushwa? Kila saa? Eh. Monday to Sunday. Na si hivyo ndio nini? Hivyo ndio sheria inasema. Sheria gani? Unaona sheria gani? Unaona mkishatulia pamoja, obviously kitu mtakuwa mshazoea. So, mimi kwanza mimi future husband kama unasikiza, I don't know where you are. Hii kitu tutakuwa na nini? Tutakuwa na utakuwa unaekewa celibacy ya 6 months. Anakuwa na celibacy, lakini kuna siku zinyo utakuwa unanyimwa. Weka kujua hivyo. Tunakuwa na timetable kama unakuwa mara tatu kwa wiki ni sawa lakini si ati unataka kila siku mara tatu kwa wiki nataka maintenance unataka mara tatu kwa wiki hata uwezi shika ball. Kwa nini unataka kushika ball? Wajua ndio ushike ball. Sasa kushika ball tukitaka mimba tutakula na kitu kizima. Unajua hii kitu haipangangu. Usha notice hata couples wenye upanga ku get ball hawapatangi. Lakini wewe ukitaka kuona tu ukitaka kujua mtu amepigwa shughuli poa ama wamefanya shughuli poa unaona akipata ball mimi niko sure in 1 week siku moja mara 4 kwani ngoja njoti zinakanga kwa mwili mara ngapi zinakanga kwa mwili ya dem mara siku tatu 72 sasa hours sasa ndo nakwambia imagine kwa siku moja na njoti yenyewe inakufanya nini inaku make pregnant si ati ni wote si ni ka sperm kamoja kanawin lakini zinaendanga ngapi zinaendanga ngapi wataenda wengi lakini aka kamoja sasa ndio unatuma as many as possible unanakaa jua wangi ni gani ni nani so unatuma sasa unaona hao wenye au plan au fail hiyo ati wanapanga leo saa 3 tutaenda tuta nini? So hiyo kusema mara 4 kwa siku moja ndio unaweza pata mimba. Sasa mara 4 siku moja for 1 month. Eh wewe kwa nini ni nini unachimba? Ni mining. Mna nini? Yaani una mining. Sisi mna mine mbegu. Eh. Area kama hivyo inafanyika kama mzuri kanda pata mimba haraka. Kama inafaa kwa hiyo. Ukiwa na the right person unapata tu usijali. Hapana sisi hati unichokeshe unitingishe siku mzima. In the name of love, in the name of passion. Sawa, basi kama ni kutingishwa siku mzima, siku tatu zimetosha. Wewe nitingisha kila siku. Si kila siku Monday to Sunday. Hai? Ehe. Siku tatu. Wewe ndio usibweke na hiki kitu. Unajua utaikula forever. Wewe uweze olewa na pasta. Pasta unapenda hiki kitu? Mbaya. Siwezi basi. Hata mimi alafu akiamka anaanza kukuhubiria na ametoka kutingisha siku nzima. Kwani kutingisha ni mbaya si Mungu ndiye alipeana hiyo kazi. Usinchokeshe bana. We history yote ilianzia kwa kanini? Wachana kanini. Kanini hata yake si kutingisha. Amefanya mpaka tukaingilia mapasta na hata hawana makosa au
hawa na tuubiria tu na wana fulfill God's commandment, go lakini forth. Lakini wanasti mapasta. Nijua nini? Ulijuaje? Si ati nijuaje, wanangi hata zile mastu. Wadi umesema niko unajua ati ni wanasti. No, asi nasti in jua action. Sige, mimi sijei kuwa na chali pasta. Nastiness ya pasta unajulio wapi? Rata mtu wakani. Unajua unaweza mtu wakawaini? Ya, unajipeana hapa ubi. Mtu kama mimi, unaweza sebe, mtu vile anaongeanga, anakaa hivi na hivi na hivi. Pasta unajulio wapi na nastiness ya. Si vinyo wana behaving kwa churches. Mara ako na tu scandals hapa kule, mara anaangalenga tu mtu wenyewe, mara sijui nini. Hujasikia chache ni je iko na mtu kaizo? Wewe na kuona nje ya 18. Wewe na kuona. Hapa na mimi ni wewe 18. Mimi ni story tu naonanga tu da. Na story nasikia. Ngona ngedi mapasta sijui ana perform miracles, ashakushika shika, ashaingisha mkono sijui hapo kama ule pasta fulani. Ndio nimekuuliza ushaona pasta na watoto watatu. Ama wito inakwanga kwa. Unajua wana fulfill God's commandment or what? Na wewe utaki kufulfill. Procreate. Utenda. Fulfill. Fill the world. Unajua ukikataa kitu Mungu anasema utaenda hell. Mimi sijakataa. Kwa hivyo mimi sijakataa. Hii mambo ya zidi 3 days a week. Hapana, Mungu hakusema by the way, alisema mnini mungezee watoto. Si mtingishwe kila siku. Na watoto wanatoka siko kutingika. Si kila siku. Wewe hiyo ni rule yako unajitengenezea. Usipotingisha mti maembe itaanguka. Hai, wacha zingi. Sikuwa ni wataka ziyamuke zote. Yeah. Suwe ndo tune moja moja. Those are fruits of the world. Aye. And we should enjoy them. Na unapende zingi tuwe. Hey, yo. Hey, majama. Ize ni poleni kidogo. Anaenda out of. Mwe kubishwa story. But the itulikuwa tunaongelea huu beshte enyu. Kanini. Kanini. Kuna... Kanini is kama your rice by the way. Ebu cheza na OnlyFans na Pornhub. Upate do at least, wezi kuwa ashamed na una pesa. Ama unitafute. Wezi kuwa atia, aibu na kutuanga isa hida, lafu badu mfuko inakauka isa hida. Mwambie pia nitafute. Ama umtafute pia anza kushugulikia yo sekta. Ata kufist. Lilikuwa lola watu wana comment, ilikuwa I think TikTok. Waja, iyo kitu vile, unajua mkono ni kitu, fist ni kitu kubwa sana. Ndio sasa unajua hiyo kitu inakuwa elastic. So na wanda kanini yake zaka 6 months celibate. Inaweza ikarudi bila ilipo. Inaweza ikashikana. Sina kuwa elastic. Siwezi kujua sina. Si ati juko na ama una si ni science. Sijui science. Mimi najua facts, najua reality, najua ku research. Maybe akikaa 6 months. Ndio na nini fulani memes. Lakini unaona na zile memes fulani zilikuwa zinarun. Sijaona memes zake. Sijui ewe ka mtu fulani kanazalishwa hapo na kako online. Kamekaa tu hivi mtu ya nachomoka. Kanini hata struggle. Lakini it's sad. It's very sad. No, it's good. For our gender, it's very sad. Me personally admire. For real? Kozi ya hezi nilete hizo mambo za Monday, Wednesday na Friday. Wewe kwa hivyo wewe shughuli yako tu ni kila siku uko sawa. Unajua. Afanya nini ama nini uko sawa. Alafu. Watu wengi uboeka kwa marriage juu ya common things. Yes. Ati ni missionary class. Haza kila siku unaendo na kai. Nalala kama. Unaonewe vile unasema ati mtu anazaa sijui nini anapita. Hivo sasa ndi utapata sasa inafika mahali anaenda na kai. Anaanza sasa ana chat. Hivo sasa wewe unasue tuko bure unamwaga jasho bure ya kutua. Sivyo ndo mnafanyanga. Lakini huku nje wanaume mko wiki. Sasa inafaa. Mbona mko wiki hivyo? Wiki aje. Hey, mnamwaga jasho mperform uko na shida. Mkunywe herbs. Mklens mwili. Mkule. Kule ni mrenda. Pendeni kienyeji. Kule mrenda ndo mnajua mnaweza shughuli bana. Natuangusha. Na muingie mjengo. Kazi ya mjengo mkokoteni. Na watu wa mkoko hapo hivyo nimewapiga boost leo sana. Watu wa mkoko? Sasa hapo hivyo. So kuna majamaa walikuwa wanabonga. Watu walikuwa wana comment all over social media. So kuna this guy niliona interview hapo. Juu hiyo tu story ya nani kanini. Anasema yeye izani nakaa huyo. Sijui ya tu. Ati ata akaja jitambua kaka si samaki utadai au utadai lakini mimi nataka kumdefend kwanza
kwanza kau anadai juu. Unakaa hivi una imagine craziness yenye yako nayo. Wewe ni nasty. Wewe hata vile unaongea tu. Unajua. Si vile unaongea. Mwambieni asiseme ni mimi. Mimi na comment na comment na imagine. Na comment. Unaona? Unaomba kama akili yako maliko acheza. Eh, unapiga hesabu yeni yeni wife eh. Mm. Kwa hapo yani ni vitu ngapi yani anaweza kufanyia? Eh. Terrible. Una imagine. Lakini acha niwaambie ukweli, wanaume wanapenda nasty women. Nasty women ndo asibu yake. Unajua? Wao wana cheat sababu mko so busy. Wanashinda kwa DM zetu sababu nyinyi mko so busy. Sasa missionary dealing. No, sisi tunashinda kwa DM zenyu juu mko so busy. Hapa na nyinyi ndo ama DM zenu ndo wako busy. Kwa hivyo mnataka mnaangalia side nyingine kuna nini? Na mbona wewe unasema? Kuna ati, nini? Ati machali ndio busy. Pia machali nasema madem. Nasema naambia madem. Wewe unaambia madem. Eh, madem nyinyi mko busy. Ndio maana machali zenu wako all over. Lakini hey, wanaume wengine hata mtushaka. Ngata upati wengine. So, kuna mtu hata kona kanini. Sasa, mimi naweza taka kanini tujaribu magoti. Na cheki sasa kama... Wewe na unataka kumwaribu tu zaidi. Sawa. Una huruma. Si tunaexpand business. Ala. Tunaexpand business. Wewe, hii inaweza kuwa fetish mbaya. Wazungu wanaweza wapatia do. Hebu mpatane mkolaborate mfanye biashara. Tutatafutana tutatafutana. Lakini naweza ongeza weight kidogo kama hiyo magoti midogo kanini. Lakini kama kichwa ya mtoi utoka. Ile kitu basi ni kubwa. Kichwa ya mtoi ni kubwa kuliko hiyo magoti. Eh. Mtoi si nafaa kubwa. Hiyo magoti ni kadogo. All za leo na kichwa cha mtoi. Mbona unaanza swali siezi jibu? Sasa. Unajua ile kichwa yangu ile kwa tosha. Unajua. Mimi kwa na baby photos. Hizi za kichwa bigi. Lakini wewe zote tu wewe na expand inaweza expand ni kama CD. CD ni realize inaweza ipo maji ya 20 liters. Unajua. So kama maji feel water itajaa. Mm. CD ni bigi sana. Mtu asema ati hakuna size yake asa. Aya, na hiyo inanimekia hivi sense eh. CD ili mekiwa papasi ya kuingia hapo, sindiyo? Kwa nini inaingia peke yake? Aya, so ikiingia hapo inamaanisha pia huko ndani kunaweza accommodate 20 liters. Hapana, inaingia peke yake. Na nyinyi mna accommodate na nyinyi mna kashifika nini? Jia kangumu. Hapana, ina accommodate yenu. Wewe una misinterpret CD. Ina accommodate yenu sisi yetu. Aya, mbona so inamaanisha sisi tunaweza ifeel na 20 liters. Eh, si nyinyi wote mko different, nyinyi wanaume sawa. Kuna wale wa toothpick, kuna wale wa mahogany, kuna bamboo sticks. Isora, na unajua hizi vitu. Si ni kitu hiko, which wait. Lady doesn't know surely. Hapa tunaongea na experts. Send SMS with the, send SMS with the code. Hapana, huko nje kuna vitu huko. Ni kitu hiko by the way. Kuna ndogo, kuna kubwa. So CD ina nini? Basi sasa unaona huyu representative wenyu vile alikuja na hii stunt yake ya nini? Ya fisting. Si ya peke yake nikushua na fanyanga. No, but vile alikuja na hiyo stunt, sasa ametuonesha, in short ametuonesha. Hatuwezi hata tuwe ni kama sasa si ni cut kwa almost useless. Juu. Acha mafanya mko almost useless. Sio tena kama ngumi iko inatoshea hapo. Na mimi siwezi danganya. Mimi sidhani isipokuwa ngumi. Sidhani kuna part nyingine kwa mwili yangu inatoshana na hii ngumi. So wewe uelewe hiyo sentence. Najua. Ngumi ni big wewe. Hii ni. So inamaanisha mimi nikienda kujituma hapo na wistai. Tazama. Na sio sema unaweza taka huko, tazama. Juu ya mambo mingi juu ya kwa nini kuona tu utaka hapo nikatuona hapo naangalia lazima perform pia wewe ukishindwa ukidisqualify wewe hiyo mtihani too bad. Ay. Na kuna kitu mbaya kama uangushe demo hiyo sector so anakuangalia anga hivi kama mtoto. In short je story kitu mimi naweza ambia boy child usiwahi tembea hapa nje ukijipiga kifua nilimalo nini
lakini kuna nyameweza usiambie watu hilo. Bora lakini ana ngumi. Asiye ngumi, wacha ana ngumi. Eh, ngumi hapana. Na hii kitu inakuanga na nini? Inakuanga ni kama na universal standard. Hakuna ati ile ndogo, ile kubwa, ile easy expand, ile easy. Iko. Kumaanisha zote? Iko. Zote zinatoshia ngumi. Kwenda iko. Hizi tu ni different. Na kama uja si umesema uja explore. Umesema umekuwa na conservative what? Uja explore. Hizi tu ni different. Yeah, kuna ile naturally. Kwanza unaniharibu akili. Bado unaniharibu. Kuna ile naturally. Mm. Haipanukangi. Hata ushindo mwingi huko siku ngapi could still the same. Kenda coast coast town. Mm. Awa mama ma white material. Sasa mm. Wachana na nyinyi. Mm. Ni generic. Hao ndio wame wana guru, yani ni culture yao na wanalelewa hivyo mm. na wazazi kwa kufundishwa ku tighten. Sijui na ka kwa kuna position awachana mambo. Hizo mambo ya jiko nini? Kuna dizoezi fulani. Mm. Kasi junda, nianze ku explain ya. Kuna mazoezi fulani by the way. Hebu explain ya teke teke. Kuna zoezi inaitwa inaitwa bridge what? Unaekelea hapa weights. Mm-hmm. Then una kama una lift like this. Okay. Unaona? Like this. So your camera unaona? Your vaginal muscles zina tighten. Mhm. Zina kaba tu hivi. Wewe. Eh, hiyo zoezi inasaidianga na kuna donkey kicks. So unatafuta zile nini exercise zenye zinakaza huko muscles. Viewers, no lay explanation vile na piano. Cheki, angalia mdemu wa gym. Ni vizuri kamera ione full body. Mdemu wa gym anaweza kuchosha, anaweza kumaliza. Jua ameshika na hivi. Amezoea kunua weights, amezoea kufanya bridges, amezoea kufanya nini. So amekaza hivi. Masoezi zimekaza. Kwa hivyo si ati ni fitness inakuanga imepeleka watu kwa gym. Si fitness pekee, mimi nimeenda gym. Haikuwa ni fitness pekee. Unakaza huko. Unapiga zoezi. Eh, huyo piga hadi ona daily basis kutaka. Eh. Kaza hiyo kitu. Okay. Mpasana na yeye anakosa kitu kwa ya. Oh ya. Eh, wewe unakaza. Eh. Alafu pia wachana na hizi ujinga mnasema sijui kunywa okra water. What's that trend? Ngoja unapenda trend. Acha nikuulize swali. Eh. Mm. Kwa hivyo grip a nyanja. Na jamani ya grip a nyanja. Eh? Ni lazima ukoshe grip. Usikubali ishe. Eh. Wacha ki hapa nini? Je, ulimi yako? Unaguza na ulimi, hebu guza ulimi hapa juu. Hivi na kidole. Guza na ulimi. Mhm. Nasikia feeling kwa hapo. Mhm. Ndio uko chini. Hizo waves. Inafaa kwa hivyo lakini inafaa kwa stronger than ulimi. So, ni kwa nini unapewa ngoa? So much. Nikiingia next time nda kwa hiyo area nitafute huko nini. Usi unasikiza kaya mwenyewe. Utajisikizia hapo mwenyewe. Ama kwa wale tunajua kuna watu pia. Huku nje tuko innocent wengi. Sijui zinaitwa aje, nimesahau jina hiyo kitu. Lakini hiyo kitu ufai kubali, usikubali ishe. Usisuguliwe mpaka ishe. Tupatie break, celibacy muhimu. Uongo. Kweli. Wanasemanga sio sabuni kwa hiyo. Wachana na huyu. Wewe na kudanganya ndio. Walisema sio sabuni. Ni kwa rutini. Inafaa kuwa rutini. Eh, si sabuni lakini bado ladha itapungua. Alafu hizo nini? Hizo okra water mnakunywa. Eh. Hiyo ni rubbish. Hakuna kitu. Atakunywa sijui ndio utelezo. Unateleza nini? Hiyo ni kama kweli. Kama una mtelezo weka hivyo. Hiyo ni kama ile biashara ya kweli. Eh. Hiyo ni kitu tu mtu alikama up nayo. Alafu njua Kenya anapenda trends. Na ile ya cabbage. Cabbage ati naongeza maji maji. Hiyo ni upuzi. Hiyo ni upuzi. Naongeza maji aje. Sasa zinausikana aje cabbage na kuchini. Na nikuulize swali. Unaweza date mtu mdogo kuliko? Bora kama nguvu. Mdogo lakini si mwili. Ah. Sio mwili. Miaka. Hapo sasa kwa udogo. Na depend na maturity. Mimi naangalianga maturity. In terms of senior reason in everything how you reason in everything. So tuseme ukiwa 30 unaweza data 21 year old. Iko mbali. Kwa nini? Si 9 years. Eh, 9 years we ile maturity kwa pale umeachana mbali. Haya basi tuseme 21 ni mtoto. Ongeza another 10. 30 atakuwa 40, then uchali atakuwa 31 year old.
Yeah, that one for you, Awa sasa anajua unaanza kuingilia kwa utaki, baba. Utaki. Unaanza kuingilia kwa babas. Ukiongea vibaya unajiita kwa pia wa baba zaifai, lakini nikuzua wewe ni timu wa babas. Zii. Nimejiandika mali timu wa babas. Zii, lakini ningekuwa na babas mimi ningekuwa mbali. Lakini sasa ukipata babas tu akuoneshe ni aje nimekuchukulia. Nimekubaya kalanda mali. Nimekubaya baba. Mimi kama sawa basi kwa nini baya land kitu naona ndio ile. So you saw jafunga hiyo chapter ya baba. Akikuja mwenye na make sense mwenye kuna do. Ndio hiyo. Lakini but for now mbaya wa baba. Na kuna shida gani? Pia chalia kirizonivo. Kuwekwa na mother. Sio shida. Ningesema watu wa kwenu wanasumbua sana lakini sio shida. Wewe ukitaka kusundwa wewe sundika. Na subora wewe kupiga tu shughuli yako. Na ujue kinyo unafanya. Pia ile pia ni investment, unajua? Usitoke hapo bure mkono tupu wa sasa wewe umesumbua tu pale kama mpaka. Unatoka tu hivyo. Toka pale na asset, toka na pesa. Toka kuwa na exit plan. Ukitoka jua ukiacha na umate nimetengeneza hii pesa fulani. Naenda kuanza kufanya. Hiyo ndio reasoning yako ukisema ukipata na mbaba. Juu mimi haunipendi ati. Wewe ule umuendei ati anaweza kusave. Anieke kwa nini? Si ako na familia yake? Unajua Celine Dion aliuanga music career yake juu ya mbabas. Na alimpenda, walipendana tu vizuri. So yeye akuenda na hiyo. Juu kwanza aliolewa kitu na beshte ya budake. Na vile huyo jamaa alikuja akakuwa msiki, ndio Celine Dion akamaliza akaachana na hiyo. Unajua Celine Dion ndio wawezi Gen Z. Sasa mimi nishaienda concert ya Celine Dion akiwa 21. I was there. Mimi budai hiyo design. Na kunyonga pia mimi okra water. Na kunyonga okra water. Bakao kasa unarudisha unyewe. Lazima. But anyway, nani? Celine Dion at that time alicriticize wa sana. Ya hiyo mungu ya kudetuwa mtu. But unaona, alistick. Yes, anayo saa shida ni ati. So. Close friend wa budako ina sound crazy. Sini love, sini mapenzi. Masha nuwami, mbaba hizi kupea love. Yeah, true love ni unataka. Na hiyo Celine Dion. Unless ule ni desperate, ama amekufiwa, ule ni widow. Ule amekufiwa, ule ana mtu wa kumpenda. Siko. Ule da kupenda. Siko shua kaa Celine alikuwa. Lakini mbaba, definition ya mbaba ni mtu mwenye ako na familia yake na kuna dogo. Mbaba is not just anyone. So the other way round bado ni all about money. Unaamini chalia hizi noki. Mama. Amekosa type yake akaba ako na tu mama. Type yake ni gani? Size yake. Si vibe. Si mnasema ngabora mna vibe. Hapo ni pesa. Usidanganywe. It's all about money. Kila kitu yenye watu wanafanya it's all about money. Na hakuna mambo ya mapenzi hapo. Okay, sasa nime. Hapo upende kama mama yako juu unampenda. Si unampenda. Let it show. Thank you. Aya na okay, naleta hii story juu pia Kenya kumekuwa na bizka hiyo. Siko sure kama ni dating ama ni nini but umekuwa ukiona akaka nini? Akaka demka wa kitu kitu chalo. Mbeti chalo. Mbeti kielo. Pia yako na kamutu. Ni alleged ama ni kamutu kame imekonfirmiwa. Mimi kwangu. Tutu viatu tulikuwa tumeonyeshwa na mwenye mpost. Sipicha pia imetokea. Mwenye mpost na. Ni 21 year old ama? Inasemekana ni 21 year old. Na yako 40? Misi juwagi miaka yake. Beti kielo na ka late 30s ama early 40s. Late 30s, early 40s. Ajapita hapo. Kama ama haizi kuwa mid 30s. Na unaonaje hiyo story yao? Si wako tu sawa. Mimi haja mimi sioni big deal na shida. Akale nako kana sundwa juu kana jua kime kanataka. Aka boys sikajinga. Wewe ingia pale ovyo. Acha nikwambie unaona watu sasa hivi wanaongea mbaya. Oh, hata mimi sasa hivi. Lakini kuna ile remake kama ya Guardian Angel na bibi yake ile remake.
Sasa ndio wana sahi. Ndio mimi nakwambia mimi sahi. Simu ilie tukirekodi podcast. Beti chalo. Utaenda. Ndio. Ndio mbaya. Watu sahi wanajifanya. Ni mali. Unajua njiani ni juni mali na kuna mali. Eh, alafu sasa unaona. Mimi hata bila mali tu bado ni mali safi. Wewe sasa wewe unaendea tu kinyonaona. Si ati tena naona. Mimi ni rizo ringi tunakuaria. Aha, ushasema, ushaisema, acha kukataa. Acha kukataa. Madem manajua kukagua dem nzuri, si ndio? Beti chalo ajaiva. Ameiva mbaya. Si ndio? Kwa hivyo kijana hapo sasa. Ni hapo sawa, si lakini pia dopia imempeleka pale. Alafu unaangalia, unaona hiyo age chalo yuko eh? Beti chalo, wacha ni mwite beti chalo, wacha ni mwite chalo inakuwa exemption. Beti chalo inakuwa, ukisha karibia hizo, ukisha fika hizo maedis drive panda, sindiyo? Alafu sasa, yeye sahi ya kuexpected akuwe na mtu 10 years older than yeye. So kama ako late 30s, akuna mtu wa late 40s. So ako anafakuwa na mtu wa late 40s. Uo pia, kuna vile engine unaona gari igurumi vile inapaa kugurumi unaona. So mimi sioni kila mtu asikie mzuri, acha watu asikie tu vizuri. Bishalo anataka kusikia vizuri, acha asikie vizuri, tutafanya nini? Na huo kijana pia ukishindwa na shughuli, mimi nimekula healthy. Wewe na wewe kanini kuja kwa huyu? Bishalo ndio wewe. Tutapeleka kila mahali. Wewe alafu tunabonga. Eh, unajua naweza maliza hivi show nisikie nimepigiwa simu. Sunaitika tu. Hapana. Utajoretika. Mimi nakonanga mchuzi, very choosy. Very, I'm a very choosy person. In terms of preference yangu ni demu. Mi kwanza siwezangi demu kaa tujapiga story. Tukae, tupige story ni sikio. Sina, inakuanga hivyo like, hiyo ni kudate, hiyo story ya kudate na kukulana inanga hiyo story. Sasa na si lazima kupiga story. Ah, mimi napenda story. Unaingia ndani ya top. Unafaa unakuwa mu exclusive. Hata nikwambie, chali pia upoteza ladha. Unaona mademu akikaa hivi, sasa ile wewe umekaa hapa. Ule demu mwingine hapo pale na mwingine pale. Alafu sasa mimi nikuje na demu mwingine sasa mwenye mgeni. Na sasa nimekuja na settlement na mali. Unajua mademu wampeangi heshima. Pia wanasemanga, sasa huyu anatuingia na nani? Na huyu tunajua. Unajua mchezo yake, unaona? So mimi napendanga exclusivity. Okay. Unakuja unachagua moja, unatulia. Unatulia. Na yeye kama unachagua ya mbali. Na yeye asikue na hizo stories zako za Monday, Wednesday na Friday. Ni kila siku. Sheria. Anytime is tea time. Eh. Unakuja na kutembelea hapo job kani lunch break. Kwani sijatoka kazi. Wewe unataka career uone na mazoezi. Yeye ni ngumu. Mimi na determine. Housewife ana kitu anafanya kile. Siati ana. Hata kama anafanya lot, actually housewife anafanya ngapi? Sasa huo mimi ndashindwa na shughuli juu yeye yuko. Uko na the time, uko na the time. But nataka mtu ako busy but sio busy sana. Unaona sitaki 9 to 5. Na nataka mtu akili yake iko kwenye shughuli. Yes, ndio. Of course lazima akuwe kuna kitu anafanya. Wewe sasa unataka mtu anafanye kama lakini akatenda hiyo shughuli. Anytime, any day. Yeah, ni jamii ya wangu. But all in all, mimi sitaongelea hiyo story ya nani sana. Okay. Mimi niko team. I wish ningekuwa najua jina wote alini mpige site. Sijui J. J something. Eh, nimpatie pia ma remedy, mauji power, ma akule vizuri ule mama pia si mzuri. Sikizi kwanza kuna unga ya mkombe ro pia. Okay, kuna hiyo. Eh, unaiye kwa juu ya food kama. Situmia Viagra. Bona ntumazi. Nakuliza tu ni how to test, how to feel. How shaitu ya Viagra mtu angu. Bede, lakini Viagra ni ya... Viagra, shani kwambia, watu umisusi kitu. Viagra, kama una nguvu una. Hata uikumi, hata ukumi ya litakumi. Kwa una nguvu una. Utakufu, unaona watu wengi na kufia ngalojo. Alitumia Viagra. Hao ni fallen soldiers. A moment of silence kwanza kwa hao. Hao ni soldiers. Alitumia Viagra, una ile nguvu. Unajua mbona mimi nawapiga wamekataa
give up. Unaona hata sasa ile soja bunduki hapo kwa wao, mnakuanga outnumbered na mnajua hapa tutoboi, lakini mnasema nini? For my country. Tunapenda hiki. Yaani to impress it lazima unaikunyia Viagra ukitaka kufa. Amejituma, ameamua it's do or die. It's now or never. Aibu, actually kufa in the line of duty. Unaona kuna get rich or die trying. Well, pia hii ni do good or die trying. Apige nduru ama ukufe. Apige nduru ama ukufe. Ndio, utengeneze jina. Sindio. Jina ni kitu ya maana sana, heshima. Ya hii kitu ya watu wengi hawananga heshima hiyo kitu. Yeah, na hii kitu deserve the respect. Sindio. I'm glad you know that. Sasa, hapo kwa cha, hapo kwa chalo tuko on the same page ya kitu. Ah, wewe uko sawa. Wacha tu anini. Lakini kabwezi katoka janja, si tuna katemu. Kata temu wa kusaizi, unji wa chalo ya. Kata kakicheza blinde. Kata referendi. Na hako ni kakulipi. Gile nilio na picha, alinikalia kulipi mtu ma KFC, KFC. Sasa yuke, kialo tambaye kila tuanda. Kaya ina KFC. Alisho ima kuku, kama kema, mabroila bila natata, agora shugulike. Anaweza beba maji nini 5 liter kutoka ground floor. Akaka ilikuwa na hiyo nguvu, labda nguvu kwa mali pengine. Ndio kialo akubali kupost kitu kaa hiyo, kuna kitu amependa kwake. Eh, lakini tukielewa sisi tuna sisi tunapiga mdomo hapa, nakumbuke ile ni mkama. Kaseo. Ile pia na shughulika. Kaseo, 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 kaseo. Kaseo. Na nini kaseo? Kaseo. Oh, kaseo ni kaseni jamani, I think so. Si kaseni mkamba, acha kusema kaseni kaseni. Lakini si haya hiyo. Lakini najua kadem ni kaseo. So unaona nani bado ni kaseo na bado wako na power. Alafu bado wako na ile natural sasa ya kuwa tu mkamba tu ile natural. So ule mtu I guess ndio maana watu wengi ushindwa na kitu chalo. Hapo kwa jamaa inafaa tukaheshimu juu. Hapaezi patiwa hiyo kazi kama kawaida. Eh, lazima kwa ameweza mbaya. Lazima alipigia labda ka test drive. Kandua, hii gari ni yako. Chukua funguo. This car, hii hata manufacturer ya kitengeneza ilikuwa yako. Alafu hii ni poa tu. Ni poa, watu wasikie vizuri. Eh, wacha watu wapenda. Kitu ni muhimu, inaujia relieving stress. And hangover pia. Hangover. Hangover, mimi sijui mambo ya hangover. Inatoa hangover. Sasa ukiwa na hangover au kushughulika huko. Unaona ukiwa na mse unajua unajua mnamka wawili. Piga vile piga. Mtampa kitu. Ukiamka uende lap moja round the field. Mwili unarudi kitu. Bora tu kuna timu ileziwa kwa mwili. Basi. Nasi matatu. Ni batapiko bado. Ninatapiko. Eh, jamani. Sasa kuna huu mtu mwingine hapa talking of mapenzi mengi. Sema tu Simpson. Sumute Simpson. Sisi as the you women. You call a spade a spade. Women fraternity, we happy. You call a spade a spade. We are happy because anatutu msichana vizuri. Msiite kusim. No, it's not same thing by the way. Kututude mzuri si kusim. Ni kusim. Uwezi treat mde mzuri just out of goodwill. Wewe mwenye unataka. Unamaanisha nini kututu dembo? Yo, ule dema kukiti. Buy me whatever. Wewe mwenye umeka hapo umesema, bora pesa, sindiyo? Bora pesa. So mi kama nakupea pesa si imetosha? Sindiyo, sasa kuna wengine awapeani pesa, basi treat me right if you not giving me money. What is treating, what is treating you right? Because wewe mwenye ukiniambia treating you right. Kama wewe ni wangu peke yangu, treat me right. Kama tuko wengi, nipea pesa. Is the difference. Kama niko peke yangu, kama mimi ndio main, ni nataka baby girl treatment kwa sababu baby girl. Lakini kama tuko wengi, si sasa wewe ndio main, alafu sasa kuna kama kuna wengine wanafuata nyuma, patia tu pesa. Haya, hii baby girl. Hii baby girl treatment ni gani? Ni mingi yo, kwani amjui kuchukua sasa. Treatment yenyewe ya explain to a level. God, nini mnajifanyanga mwelezi? To see treatment ya. Yani ni, be nice. Just be nice. Am I not nice? Aya, saibile kume. Be a gentle man. Saibile tukwapa. Am I not a gentle man? Kuna vitu zingine mnafanyanga zinakaa kama si.
Atupeni vitu zinakaka na madharao madharao hivi. Sasa vile vile nime, vile nime kuintroduce kwa show nime kuintroduce vizuri. Ah, hiyo sasa si mimi mama, na si mimi nakaka na. Sio hiyo si ni kurudi kwa. Sasa kwa rejeki. Hiyo ni kurudi kwa na kwa chapo unakaa hapo kwa. In public una, una introducing demo yako in public. Unajua kuna these things tuna feeling like. Kwenu zinakanga mataka kwa sobang style. From them. Lakini zi tunafilingi kwa kutuwa. Unaza introduce demi yako mpambi. Sasa mi personally, mi ni mchoro. Kata demi yangu sitaki kushinda na mi introduce. Na mimi ni mtu napenda mali safi. Sasa ile nimekaa hivi, nimepiga selection yangu, nimetake time, nime handful. Na jami spendi vitu raisi raisi. Nasi baraka kidaka nini. Mina nataka kujitunga. Mina nataka kujitunga. Mina kujitunga. Sina nataka kanini. Bara kanini. Bara sijui. Jee ya kishindo bechikialo itenye. Kanini private. Yani ule si wa kila mtu. Kanini kadogo. Kanini ka private. Kangu. Sika, sika on the fans. Lona. Evi. Tunafanya mambo. So, hii kushinda nikikuja kuintroduce, introduce. Si kumintroduce random hiyo. Yo, yo. Sinile tu yo. Anytime as unaweza na demi yako kwa mabeshi yako. Kudu. Si mimi umepitia tu mahali alafu umejua mimi naenda kutoka. Twende tukae hapo. Hamtaka. Obviously atakatiwa na wao. Ah, at least hapo tunakubaliana. Baraza hizo ni tunanga loyalty. Hizo si ati tunanga brocode. Eh, ndio hakuna hiyo brocode lakini pia demi pia madema wana loyalty unaona. Hapana nyinyi ndio mna initiating hiki. Ukikatiwa mbona usikatae? Si tunakataanga. Mbona usinipatie privilege ya kujulikana demu yangu hizi hanyo? Tunakubali ndi mimi. Most cases. Maybe mimi kwangu sijui stranger boxing. Beshte ya chali yangu. Sasa. Ushe katiwa na beshte ya chali yako. So chali yako kutukuko. Si wa size alipanga chali yangu hata sijui mbona nimekuta lakini alipanga chali yangu sipo na mtu lakini mabishto yake mimi sijui alikuwa na mabishto loose ama what acha niongee ongee mbaya ndio tukuheshiwa yuko ndio unajua nikiongea mbaya utakata trigger no no utakata okay I'm ready for you tupime na I like this that okay unaogopa sitaki ukatae nini ku kukuja tena mimi hapa nakuja kila siku ndakuja kila siku kaka unajua naweza kuapa na ngoja show ianze alafu kumbe mkasi au anaenda kukuja hai mimi sketching my feelings sketching my feelings so alikuwa anakutitaje alikuwa mfiti mimi kwanza hii sector ya pesa mimi acha nikwambie money is my love language simp not a simp yo alikuwa anafanya anajua pesa anajua anapenda pesa sio mbona asinipatia haya anakupea lakini ni simp sio simp eh lakini alikuwa simp alikuwa simp nilijua lakini ndio vizuri ukisimp kidogo sija na bado uliwachwa sisi tuliachana kwa vizuri sababu zetu hapana si joke simp maybe tulikuwa na difference alikuwa na sura kwa masura alikuwa sura nzuri. Sura personal alituambia anapenda watu wakauka. Sura mzuri hapana. Kukauka siku maanisha uko na sura mbaya. Watu wamekauka body hapo na fiziki nzuri na nakafiti. Niko sio kimwangalia hivi tukitiwa kwanza unajiambia kwa kichwa pedi. Ushiona mama chali ukikaa hivi. Eh kuna watu naangalia wajua huu ni pedi. Unajua sasa wewe ndio umejiseti hapo. Hapana mimi sijasema ni date pedi. Alikuwa madisafi pedi. Alafu unajua. Na ni big body mimi napenda big bodies. Ukikaa hivi mimi na feel protected. Niko na big body hapa. Simujike kifua. Eh lakini sasa iko hivi. Mtu compensate kwa ile kitu yake. No. So kama alikuwa sin, maisha kuna sekta alikuwa anaosha. Hapana sitaki kumulika hivyo. Yes, unasema. Directly unasema. Indirectly unasema. Ah, sijasema hivyo. Natrek kusema tu kuna compensation. Lazima kuna mahali kuna kitu kitu. Ah, make your woman happy. Usisikize huyu mtu. So, make your girl happy. High chances are maybe ni hiyo pande ya kukauka. Ndio kwa ushasema kwanza unapenda mtu wa mjengo. Alafu naangalia. Sijasema napenda watu wa mjengo. Wewe unani misinterpret kwa hiyo. Watu wa mjengo atashinda wamenijia sasa. Si ndio poa? Sistaki. Sindiyo poa. Hautaki kuwa spoiled for choice. Yes, yes, I know. Lakini sasa watu wa mjengo wao unapenda masimba wa jipu simba.
Mimi sijasema napenda watu wa mjengo. Nini ni wewe? Unajua kuna gangster anajua ana simu. Kuna mtu on the outside. Gangster na simba yani. On the outside the gangster. Gangster na simba. Kuna yeye ana simu anga game yake. Gangster na simba. Na matestimony. You are a testimony. Yes, I can testify that. Who is the gangster? Right. Unaelewa tajiri alikuwa mtu gani? Alikuwa mtu gani? Kuna mtu mmoja kuna unajua kuna area kuna places kama mtu hawezi kuambia sijui yeye ni wa Kilimani. Acha na cha Kilimani. Eh. Je, watu maganza na jeru. Sasa unaona kama ni kwa Kayole. Si Kayole. Madare, Dandora, Gumo. Unaenda mbali lakini si huko. Wewe je kuna maganza? Sasa huko ndio kwa maganza. Ganza sasa ni watu wengine. Buru. Wewe gangster, wewe kwako una person unaita gangster like with a group. No. Gangster ni individual. Unaona kuna ule jam individual gangster. Ushe una place naweza kukuambia hadi unataka mali maybe kifore. Nikwambia ukienda area fulani, kwa duka fulani mahali hapo ndipo utaona hapo hivyo kuna koda na page. Alafu utembee umeenda hizo area, unajua juu lazima utatafuta ni nani unaweza ulizia. Kuna jamaa tu utaangalia hivi na yule jamaa. Na jamaa anakaa tu. Sasa si hao pia ndio wanakusimulia. Si ndio kwa nini mtaji gani tunaongelea? The simple. They giving us what we want. Sasa nyinyi mashina wa oh, we can simple, oh, we can do that. Ni kutu sikia hiyo version kwanza ya wewe jamaa. Kairo. Kairo. Khalif. Khalif ni kama lisafi tho lakini yeah so. But you're doing a good job. You're doing a good job when I treat you with them fiti. It's amazing. Like any dust, dekka 90 kila mtu lazima aone dust. Bumbi ni lazima. So I'm doing this constant. I have to come treat fiti. The exemption sababu, nini mmekataa kabisa kutreat madini. Sisi pia mimi sasa nataka ni change. Niko kama yeye. Eh, ni amejua. Sisi pia mimi nataka. Kwanza kuna do ya kwanza. Kuna do mbaya. Na mdemo wake hapo watu tutashindana. Mdemo wake obviously ndio kupenda kitu kama hicho. So ni do. Si because there's no trophy. Yo si pesa inamtreat vizuri nikiwe. Pesa inakutreat vizuri. So, if you have money cash out. Mpesa ilie. Yeah. Na hiyo story ishe. Pia vitu zingine hapa kule. Si ati tumempea pesa na mafilia kama ngamia. Oh, kwa hapo, kwa simple kidogo. Hii story, lazima tutaiongelea, nimedirect huko time. Apparently, story ni mingi. Lakini Khalif anafanya kazi mzuri. Hata ile siku atatubekiwa, alifanya kazi mzuri. Khalif sikujui naenda kukuangalia, nataka kuenda kuona vile una trend. Lakini jua we ni simp. Na ile siku utaachwa, nitakuwa ready kucheka. Ano nyoezi simpia bae. Ano nyoezi kwa. Mimi na God. Even for once. Sasa mimi ni inaitwa kamati ya roho chafu. Uni akina kibe. Mtaachana tu. Na tutacheka. Uni wa darasa ya kibe. Anyway, majamaa imekuwa show one. Mimi natamani tuendelee kwa story hazijaisha. Hata behind the camera sisi tutaendelea na panana yetu. Ni time pia njaa iko tunasikia njaa. Tumesip. Unione kanyaji kangu kako Umoja Radio. The show inafanywa Umoja Radio. Sisi ni Umoja Radio. Where good times last forever. Yeah, so ndio hapa it's all about good vibes. Kuna a lot of shows, kuna radio kwa unatu watch on TikTok. Na nanga live each and every day. There's a show, kuna show ya Monday, kuna show ya Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, na tuna introduce shows zingine. Tuko na merchandise, tuko na caps, unaona? Kama hii ni branded. Pia wewe ukitaka kubrandiwa, contact Umoja Radio. Kama unataka equipments pia pia kuna watu wenye wananiuliza, so naanga nini zangu za YouTube. Wanauliza kama Umoja Radio ina wanini? Ina offer platform ya kuna podcast. Yes, iko available and charges ni affordable. Weka mwe DM Instagram. Yeah, kumbuka the show ni simple talk.
I'm yours truly, Arturo Magix. Alafu niko na hata sasa siongee vitu mingi juu ndio simu. This is this S. This is S. Yeah. E-double-S. Until next time. Bye.